Haya, jana kulikuwa na taarifa kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia. Na teknolojia ya mawasiliano hapa nchini, ambapo kunaifanya Tanzania kuwa nchi ya 6 barani Afrika. Nani yakuwa naongelea hapa Sam Sasali jana kutoka magazeti. So Tanzania imekuwa ni nchi ya 6 Afrika kwa kuwa na namba kubwa ya watumiaji wa simu za mkononi, na hii ni kwa mujibu wa takwimu kutoka mfumo wa mawasiliano duniani GSM. Okay? Sasa katika kujiwekea uelewa zaidi juu ya hii ripoti, na hasa tukizingatia kwamba watu wengi tunatumia simu hizo ndio kwa ajili ya mawasiliano, kuhamisha ama kutumiana miamala ya pesa, lakini kubwa zaidi ni kutumia kwa ajili ya masuala ya mitandao. Sasa hali hii inachangia vipi katika uchumi wa kidijitali? Na watumiaji walioongezeka ni wa matumizi ya aina gani? Lakini pia swala zima la usalama katika mitandao kupitia ongezeko hilo la watumiaji wa simu liko vipi? Hasa hapa tuko na mshikaji wetu wa siku nyingi katika eneo hilo ambaye anaitwa Yusuf Kileo, ambaye ni mtaalamu wa usalama kwenye mitandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali barani Afrika. Anatuambia yeye anatoa tahadhari gani katika hali hii ambayo sasa, kwa sababu tuko wa 6 Afrika, unajua ni kitu kikubwa. Kuna faida lakini pia kuna vingine ambavyo tunataka kuangalia. Si haba. Sasa tunaye hapa Yusuf Kileo. Tuna kauli maalum au maarufu sana inasema teknolojia inapokuwa ama watumizi wa mitandao wanavyoongezeka, hivyo uhalifu wake unaongezeka, kwa sababu hivi vitu viwili vinakwenda pamoja. Ndio sababu haya yanapojitokeza tunaelekeza mataifa husika kuwekeza zaidi kwenye kuimarisha usalama wa mitandao yake. Ndio kama unavyoona Marekani pamoja na kuwa taifa kubwa, tumekuwa tukiona matumizi yao ni makubwa, wanatumia zaidi mitandao na ndio wanaobikwa zaidi na changamoto nyingi za kihalifu mitandao katika nchi ile kubwa. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinakwenda pamoja. Matumizi yanapokuwa makubwa, maana yake wale watumiaji watatumia hizo simu zao kufanya miamala ya kibiashara, kufanya biashara za kimtandao. Ndio maana mataifa mengi yanarahisisha au yanawekeza zaidi kwenye tehama, ikiwa pamoja na taifa hilo Tanzania, kwamba linawekeza zaidi. Kuna watatumia kwa ajili ya mawasiliano, kuna watatumia kwa ajili ya kujiburudisha, kuna watatumia kwa ajili ya kufanya miamala mbalimbali ya kifedha, kuna watakaotumia kwa ajili ya kujifunza. Sasa hivi kuna elimu inayotolewa kwenye mitandao na watu wanajifunza. Kijumla, mitandao kama mitandao huwa inatoa fursa mbalimbali, na watu wanapoitumia vizuri inakuwa na manufaa mengi. Kwa hiyo si mawasiliano peke yake, mambo mengi sana wanaweza kuifanya kupitia mitandao. Anaitwa Yusuf Kileo huyo. Bado tutakumsikiliza. Lakini kabla ya kuzungumzia juu ya tahadhari ya usalama kutokana na ongezeko hilo, lakini bwana Kileo yeye anarudi nyuma kidogo, kwa ufupi anatufafanulia juu ya mwananchi wa kawaida kabisa maana ya Tanzania kuongezeka kwa watumiaji wengi wa simu inamaanisha nini. Kimsingi takwimu zinavyokuwa kwamba watu wameongezeka kutumia mitandao, inawezekana kwamba ni ile yani watumiaji wa simu wameongezeka, ama inawezekana wale wanaotumia simu ambazo zinaweza kuwaingiza mitandaoni pia wameongezeka. Kwa hiyo inategemea takwimu ziko kwenye engo gani. Baada ya hapo ndio unaweza kujua sasa kama wale watumiaji sasa ambao wanaingia kwenye mitandao, yani kwenye internet, kwa sababu unajua simu zipo za aina mbili. Kwa ujumla tunachoangalia ni matumizi ya kutumia simu. Nafikiri ndio takwimu zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo inawezekana mtu ana simu lakini ya bata anaweza kuingia kwenye mitandao, lakini haimaanishi kwamba hawezi kutumia kuongeza uchumi katika taifa, kwa sababu unapokuwa na simu nafikiri unafahamu kwamba unaweza kufanya miamala ya kibiashara, unaweza ukabonyeza zile nyota ngapi ukaweza kununua kitu, ukafanya hiki ukafanya kile. Kwa hiyo unaweza ukachangia uchumi kwa namna moja ama nyingine. Kuna mambo mengi ambayo simu pile vile ambazo haziwezi kuingia kwenye mitandao zinaweza zikatumika na zikaweza kuongezea wanasema zikachechemua uchumi wa taifa kama taifa. Kwa hiyo inategemea kwenye ngo zote, na wale wanatumia mitandao ndio hivyo, unakutana zile biashara sasa za kimitandao, watu wanafanya biashara za mitandao na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba vitu vinaenda kadri vinavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo inategemea unaangalia kwenye ngo gani. Hapa tunazungumzia matumizi. Sisi tuko wa 6, yani maana watumiaji wa simu. Ongezeko la watumiaji wa simu. Okay. Sio mitandao. Simu. Sio mtandao. Simu. Ya maana ni smart na vitochi. Maana kuna viswaswadu pamoja na simu janja. Ndio. Lakini maana pia watumiaji wa simu janja pia wameongezeka, ambao ndo wanaingia sasa kwenye mitandao yenyewe. Kwanza hapa naanza simu alafu inafuata mitandao. Wewe usiingie kwenye mitandao kama una simu. Na unaweza ukawa na simu usiingie kwenye mitandao. Maana simu ndio mpaka viswaswadu vipo. Mfano kama simu ya Caesar.
Simu ya 6 sio kiswaswadu. Wewe ni uingie kwenye mtandao. Sasa hivi inapiga Marekani. Inapiga Marekani. Bwana Yusuf amesema maana yake ni nini? Ni maendeleo nini? Ongezeko la idadi ya watu wanaotumia simu. Maendeleo makubwa. Maendeleo. Makubwa sana. Kwa sababu kabla najua kabla ya mitandao lakini issue kubwa ya miamala yani transactions ambazo zinafanyika kwa simu kuuza yani vizile fedha maana zimeongeza watu wengi sana ambao yani mzunguko wa fedha umeongezeka kabisa. Unajua KP hata kuna ripoti moja nilipitia ya kampuni za simu ukanda huu Afrika Mashariki. Nisijue nchi nyingine za Kiafrika, lakini kuna makampuni mengi sasa hivi ya simu yanatengeneza faida zaidi kwenye miamala kuliko kwenye mawasiliano haya ya kupigiana simu ya kutuma message na vitu kama hivi. Na kodi sasa hivi tunaipata kupitia hapo. Of course kodi inapatikana kubwa pale. Na kodi tunaipata hapa. Yaani tunaingiza kodi. Ndio mambo ya tozo. Ndio mambo ya tozo. Lakini pia uchumi wa mmoja tuseme, si ndio? Maana kama ulikuwa zamani unatoka hapa unaenda kule kumtafuta Masudi bila hata kuongea naye, unaenda unakuta Masudi mwenyewe wala kashaondoka zake hayuko. Muda unapoteza. Lakini hata fedha. Mpige tu simu Masudi uko wapi? Hata fedha utaka kumpela mamako mpaka umpe mtu apeleke uweke kwenye basi na nini. Basi usalama mdogo. Bwana naikumbuka ile ya kibahasha. Kwa sasa hivi maana yake ni kwamba kama sijui kama wamefanya tafiti ila fedha zinasambaa kwa haraka zaidi. Sana. Maana yake ni kwamba mama anaweza akawa yuko Butiama ameinjika chungu cha ugali mboga unampa wewe. Sasa ndio hiyo KP tumekuambia tulikuwa tunazungumza jana kwamba sasa hivi unajua cash inaondoka taratibu. Yaani kama wewe mwenyewe mtu mmoja fedha taslimu ulikuwa unatumia katika miamala yako 10 ya kifedha. Labda yote 10 ulikuwa unatumia pesa taslimu, note au nini coin. Sasa hivi unaweza ukakuta umebaki labda na 4 katika 10. Katika 10 kweli. Labda miamala 6 unatuma, ushiki fedha kama fedha, miamala unatuma na kupokea, miamala mingine labda 4 ndio unatumia nani. Ni rahisi sana. Sasa hivi mtu hata akiwa na pesa, anaenda pale anatia kwenye simu yake. Kwa sababu it's easy kwenye simu kwa sababu labda utataka kumtumia mtu, kwa sababu unanunua kwa kupitia kwenye simu. Kwa nini sasa uwe na usalama mdogo wa kubeba pesa kutana na roba la mbao hapo? Mfano kama leo DJ Ome ungemkuta na simu. Tunarudi kwa mtaalamu wetu. Labda nimuulize swali hapa. Wewe ni mtaalamu katika eneo hilo, unalionaje taifa katika kuchukua tahadhari juu ya ongezeko hilo la watumiaji wa simu hasa katika mitandao? Kelele nyingi zimekuwa na manufaa makubwa kwa taifa, nikimaanisha kwamba nimekuwa mara nyingi nikitamani kuona taifa letu maridhawa likiwa lina mipango mikakati ya kukabiliana na changamoto za uhalifu mtandao. Na uzuri kwa sasa mipango hiyo imetake shape ama imeanza kwenda vizuri. Mimi namaanisha moja ya vitu ambavyo naweza kukupa mfano ni kwamba kwa sasa tumekuwa tukiona kuna kitu kinatengenezwa tunasema National Cyber Security Communication Strategy, kwamba kutakuwa na elimu ya uelewa wa matumizi salama ya mitandao ambayo itasambazwa katika ngazi ya kitaifa kuhakikisha kwamba watumiaji wa mitandao wanajua ni tahadhari gani wanatakiwa kuzichukua ili kuhakikisha kwamba wanabaki salama, kulinda taarifa zao, kulinda fedha zao kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna mchakato ambao unapikwa mzuri sana. Kuna kitu kinaitwa Data Protection Act, sheria mpya ambayo inaingia kwenye michakato kuhakikisha kwamba taarifa za watu za kibinafsi zinalindwa ili kuhakikisha kwamba wale watumiaji mitandao wanapokuwa kuna mambo mengi wanaweka huko kwenye mitandao, taarifa zao za kibinafsi, wanachapisha hili na lile, wataitishwa hiki na kile kutoka kwa eneo moja kwenda lingine kwenye makampuni mbalimbali, basi taarifa zao za kibinafsi zinalindwa. Lakini vile vile kumekuwa kuna changamoto za kihalifu mtandao ambazo wengi wamekuwa kihoji ama wakitafakari ama wakijiuliza kwamba nini kinatokea. Mbona wahalifu waonekana wakishikwa hivi na vile, takwimu hazipo? Kimsingi kuwa pakitengenezwa kulikuwa kuna changamoto ama kuna loophole sehemu kuonyesha kwamba takwimu sahihi haziwezi kushikwa sawa. Lakini kwa sasa kuna kitu ambacho kitakuwa kinaunganisha takwimu katika maeneo yote matatu, kuanzia ngazi ya polisi na nyingine ya mfano waendesha mashtaka kadhalika, kuwa centralized ama kuwekwa sehemu moja ili kuhakikisha kwamba takwimu hizo zinaweza kupatikana sahihi kwa muda sahihi ili watu waweze kujua nini kinafanyika. Kuna idea ambayo nimeiweza kuingiza nchini kwamba watu wetu lazima wawe wanaongezewa elimu na uelewa kadri siku
songa mbele. Masuala haya ya uhalifu katika mitandao na usalama katika mitandao huwezi kuyapatia suluhu ya kudumu kama watu wake hawana elimu ya kutosha, wale ambao wanapambana na matatizo kama haya, ili kuhakikisha kwamba tukafuata wenzetu walichokuwa wameweza kufanya, ambao wamefanikiwa, na nini ambacho tufanye kwenye taifa letu, ili kuhakikisha kwamba matukio haya yanaweza kukabiliwa, vitengo vyote vya uhalifu mtandao vinaweza vikawa katika sehemu moja, na vikisha kuwa sehemu moja, maana yake utakuwa na urahisi zaidi wa kukabiliana na changamoto za kihalifu mtandao za nchi pamoja na za ndani. Asante. Tumeelewana? Namba yetu ya simu kwa maoni yako ni 0759 956 840. Hiyo ni 956 840. Tuko live kupitia YouTube na kuona pia Dase